Okay, karibu tena presenter Ali, mimi naitwa Mr. Double J na this time round sina mengi ila nataka nikupe 10 bora picha kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Nadhani hizi ni miongoni mwa picha ambazo zimekuwa zikijaji sana kwenye mitandao ya kijamii na walimwengu wanasema kwamba huenda wawili hawa wapo kwenye mahusiano lakini kwa namna moja au nyingine hawataki kutangaza kwa sababu pia wapo wanafanya biashara. Diamond Platnumz ni boss wake Zuchu. Kwa mwisho wa siku inabidi wafiche vitu fulani lakini wao wenyewe kama wahusika nadhani washai kujisemeaga wao wenyewe wakasema kwamba hawapo kabisa kwenye mahusiano. Yani wao ni kazi na Diamond Platnumz anapenda Zuchu kama mfanyikazi wake lakini Zuchu pia anapenda Diamond Platnumz kama boss wake. Kwa hiyo right now mimi nataka nikupe hizi picha 10 kali kutoka kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz na ukimaliza hakikisha kwamba una subscribe ili kupata taarifa nyingi na mpia kila wakati. Bye bye.